najua wajua na unatamani kujua vitu vingi zaidi kutoka GNTV kupitia kipindi cha J wajua. Mimi naitwa Gideon Mtani, karibu sana. Kwa mujibu wa tovuti ya BBC Swahili, leo nakuletea ripoti kuhusu mtandao wa TikTok ambao umekuwa ni maarufu sana na kuwa gumzo kubwa sana kwa kuwa na watumiaji wengi zaidi kuliko mitandao mingine ya kijamii kiwemo Google. Kwa sasa TikTok imekuwa ya kwanza na kuipita Google kwa asilimia kubwa. TikTok ni mtandao wa kijamii unaopendwa sana zaidi na watu wengi sana duniani, na hivyo kuifanya mtandao huu kuwa na watumiaji wengi zaidi na kupita mitandao mingine kama mtandao wa Google ambao ulikuwa ukishika nafasi ya kwanza kwa hapo mwanzoni. Hizi ni moja ya sababu zilizoifanya TikTok kujulikana zaidi na kuwa na watumiaji wengi zaidi duniani kuliko mitandao mingine ya kijamii. Inasemekana kuwa moja ya sababu zilizoifanya TikTok kupata umaarufu mkubwa duniani ni katika kipindi cha COVID-19. Baadhi ya nchi duniani kuweka zuio la blocking down, watu walishinda majumbani bila kutoka nje na huku wakitafuta ni tovuti gani itakayowapa burudani. Basi hapo ndipo TikTok ilipoanza kujulikana na kupata umaarufu mkubwa sana hadi sasa hivi. Kufuatia mwezi Julai mwaka huu 2022, app ya TikTok imepakuliwa zaidi ya mara bilioni 3 kulingana na kampuni ya data sensor tour. Mtandao wa kijamii wa TikTok unamilikiwa na kampuni ya Bai Ten Dance iliyopo nchini China, na kwa sasa ina zaidi ya watumiaji bilioni 1 wanaofanya kazi duniani kote, na idadi hiyo inazidi kukua zaidi. TikTok ilizinduliwa mwaka 2018 baada ya kuunganishwa na huduma nyingine za mitandao music program, ambayo inamfanya mtumiaji wa TikTok kujirekodi video huku akichezesha lipsi zake akifuatisha wimbo ambao anakuwa ameupenda. TikTok ilianza hivyo, na kwa sasa TikTok imekuwa zaidi, na watu wengine huitumia TikTok kama biashara kwa kuupload video zao na kuwa na watazamaji wengi zaidi duniani. TikTok ni mojawapo ya app ya China inayopata misukosuko mikubwa. Wanasiasa na wadhibiti wa nje ya nchi wameibua wasiwasi kuhusu usalama wa faragha wa mtandao wa kijamii wa TikTok. Kwa sasa watu wengi hujulikana kupitia mtandao wa TikTok. Nyota wa TikTok wa Masai kutoka nchini Tanzania wamepata umaarufu mkubwa sana miongoni mwa mashabiki wa Brownwood. Huu ni mtandao wa kijamii wa TikTok ambao kwa sasa hakuna mtu asiyeufahamu mtandao huu kutokana na umaarufu wake. Na leo nimekujuza hiyo namna ambavyo mtandao wa kijamii wa TikTok ulivyokuwa zaidi, kwa sasa umekuwa ni wa kwanza na kupita app za mitandao mingine ya kijamii ikiwemo Google, ambayo Google kwa miaka ya nyuma ilikuwa inaishika nafasi ya kwanza. Kwa sasa TikTok ndiyo ya kwanza inayoshika kwa kuwa na watumiaji wengi zaidi duniani kuliko mitandao mingine. Hiyo ni kwa ripoti ya bbcnewsswahili.com. Mimi naitwa Gideon Mtani. Asante kwa kuwa na mimi. Usisite kulike, kushare na kucomment. Mbali ya yote, usisite kubonyeza kitufe cha alama nyekundu kilichoandikwa subscribe. Uwe wa kwanza kupata habari zetu, vipindi, makala na mambo mbalimbali kutoka GNTV. Kufikia hapa mimi niseme asante, kwa heri.